kwa ntarehe kumi, mwezi wa tano, kama sita kamili. Kwa hizi kende ane mchuma, na drops on on, tokea Masaki, kuruwa Master J. Mala aula, manangu, fika nyumbani tu, nkapokea simi. Jenny nani we mwenzangu, haka semete ni Doti, nalikuwa na call umoja kwa moja atokea Indu Mandalil, hospital, kasima crazy GK, mambo vipi, njoo pesa, alimbaya. Achana nocho kifanya, njoo umoni basi mshikaji, wako dirop, mzee wa panza, sultani balini, serious, hali ya, please, kabula mambo jawa mabaya. Na hapo ndipo, crazy GK kachukua ndinga, ndio hospitalini kapiga nanga. Mlango 105 kwa mfaja kwanza nikaugonga omola wangu kwa nisiku ya mina tama tu yangu. Lakini chakio na kamwezi toku jokes au mashari mwangu kumbe kichando likuwa natutoka. Tirina likuwa kanyoka, tani pamwita akubitika. Yo what's up bro, give me eye, wake up. Lakini kichaa kulesponi, walikutandana likuwa mekauka. Macho aliafunika, midoma ikufunguka kumbe roba likuisha stoka. Kwa NGK na liya ukewa nomu, oh shit. Siku ya mwishi tulipo kutana, nikuwe ni jimamosi mchana. Barazani kwa mekata, kuna cha mchana kwa na jichana. Na kukuli fly sana, crazy TK ulipo nyona. Na malaga flat, anza kuchana. Kumanda tulibadisha na mafreesta na yoku peana. Ni mambo mengi tulipatana, jabari ya kuwa bayana. Lobo likuwa mzima, isasa wapi. Kwa crazy TK na kulia, kwa Master J, hey wa Rudy, na Johnny Maundo na kutafuta. Hivi ni kweli umekusha pote ya kiasi ya kwamba tukuona 10, this is making me crazy. Kwa kifu wa una uluma, ulimacha basi kidogo japo tufanya na track ya mwisho. Ulimacha basi kidogo japo tumone sura yake ya mwisho. Ulimacha basi kidogo japo na yapate mtoto moja. Ili mabaka na mamake wataka mbona wapate kumkumbuka. Lakini kifu kupana fast na malaga flow kwa mchukua. Tuta kukumbuka daima milele. Iko siku mbele minya opewe. Tutaona na tena mzangu. Na sasa ni mwaka moja tukia mpenzi tulipo kuzika. Babako na mamako na wachizi kibato. Na kukumbuka lakini majonzi bada metugubika. Tukeresi mapenzi yako amna tena. Ushauri wako amna tena. Na urocheshi wako amna tena. Lobi tunakumisi. Tukabado tunakuhitaji katika ujenzi wa taifa letu. Lakini mapenzi yake na Mwenyezi Mungu na yatimizwe. Kwani alitona sasa katwai niwandiko na yatimie. Na ingana sobatu tuko ai. Lakini wote nje yetu ni moja kifo kinatungoja. Na wala kia piti.